ishara ya kwanza kwamba Mungu anataka kukuinua ni kukuondoa mahali ambapo unapenda. Na kukuajisha kazi ambayo unaipenda. Na kukuhamisha mahali. Sometimes God relocates you. He can make it possible. Mungu anaweza kasababisha ile biashara unapenda inazama. Unajua watu wengi wanafanya kazi ambayo sio hiyo wanafaa kufanya. Lakini wanaipenda. Na wakati mwingine Mungu akizungumza kwamba anataka kukuinua, inakuwa vigumu kwako kumsikia mpaka aguse ndio uweze kumuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna hadithi kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 9 mstari wa 20 kuhusu punda waliopotea. Kuna familia ilikuwa na bunda. Na unajua kazi ya bunda ni kutupepea mizigo. It's a means of transportation. Na kwa hiyo familia kuna mtu ambaye Mungu anataka kumfanya mfalme, lakini hana uwezo wa kusikia sauti ya Mungu mpaka bunda wapotee. Kuna mtu anafaa kuwa mfalme wa kwanza wa Israeli, anaitwa Sauli. Na Biblia inasema kwenye familia yao walikuwa na bunda wengi, walikuwa wanaheshimika kwa bunda. They had a powerful means of transportation. Watu wengi kwa hii dunia nimekuja ku realize hawawezi wakasikia sauti ya Mungu kama bunda hawajapotea. Wengine hawawezi kukutana na Mungu kama bunda hawajapotea. Mungu mara nyingi akitaka kuzungumza na wewe na anajua mahali ambapo upo hauwezi kusikia sauti yake, anasababisha bunda ambao unawategemea wanapotea. Ili uanze kuangaika na kutembea kutafuta, na utafika mahali mtakutana na mtu wa Mungu, na hapo ndio utajua bunda hawakuwa wamepotea. They were simply set aside for a while so that you can meet with God. Hallelujah. Wengine wetu tulio hapa, kama bunda hawangepotea, leo hii hamungekuwa hapa. Many of us are here because our dung is God lost. Hiyo hali ambayo unapitia sio kwamba ni hali mbaya, ni kwa sababu Mungu alitaka usikie sauti yake. Wengine unafikiri kwamba ni umaskini, wengine unafikiri kwamba umeibiwa, vitu zimepotea. Nothing is lost. It is honor that God wants some time with you. Mungu anataka kuwa na wakati na wewe. Hakuna kitu kimepotea. You have not lost your marriage. With that marriage still you could not hear the voice of God. So God had to set it aside temporarily so that you can connect with him. When you don't know the will of God, wakati au utatambua na kutafuta kujua mapenzi ya Mungu katika hali yako, unaweza ukalia ukasema mambo yamekuwa mabaya, maisha yamekuwa magumu, nini kimepotea? Hakuna kitu kimepotea. Mungu anatafuta njia ya kuconnect na wewe ili akuonyeshe kazi yako kamili. Hapa huyu tunaongea habari zake ni mfalme, lakini kazi anafanya ni kubebea watu mizigo na punda. Ni mfalme ambaye anafaa kubebewa mizigo.
Wengine wetu tunapepa mizigo wakati tunafaa kupepewa mizigo. We are great people, but we are now slaves. Kwa sababu kuna sauti hatujasikia. Kuna sauti ya Samueli haujasikia. Itakwambia ndio punda hawakupotea. Wamepatikana, lakini wewe ni mfalme. Iko sauti unafaa kusikia, lakini hautaisikia kabla punda wapotee. Wakati watu hawajui mapenzi ya Mungu, mambo yanapotokea kwenye maisha yao, wengine wanalia, wanasema hali imekuwa ngumu, ni kama Mungu ameniacha. Sio kwamba Mungu amekuacha, Mungu ni kukutafuta, anakutafuta. Na punda wakiwa nyumbani ausikii sauti ya Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Najua kuishi bila kutambua mapenzi ya Mungu ni hatari, na inafanya watu wengi wanalialia ofyo, kwa sababu wanafikiria kwamba ni ari imekuwa ngumu. Wakati Mungu anakwenda kukuinua, lazima aruhusu kitu fulani kitokee ambacho kitakufanya uwe katika hali ya kuhangaika. Naomba unisikilize kwa makini. Wakati Mungu anakwenda kukuinua na anataka usikie sauti yake, lazima aruhusu kitu fulani kifanyike kitakacho kuweka katika hali ya kuhangaika. Mahangaiko sio kwamba ni ibilisi kwa wana wa Mungu. Maana lazima uelewe kwamba shetani hana uwezo juu ya watoto wa Mungu. Mambo yote yanayofanyika ni kwa wema wa wanaompenda Mungu. Ruhusu akili yako ikubali mambo haya, maana ni ya kweli. Bwana Yesu asifiwe pale mwisho kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna watu mnafanya kazi mahali fulani na mmeridhika. Kama Mungu hatasababisha ufutwe hiyo kazi, mshahara wako utapaki pale pale. Mungu anataka akubariki, lakini umezoea 1050. Unaamuka kila asubuhi unakwenda kazini. Kwa hiyo Mungu lazima akitaka kukuinua, lazima atasababisha kitu fulani kitakachochafua mazingira mpaka hautajiona kukaa pale tena. Ukiondoka kutembea, hapo ndio mtakutana na Samueli, na atakwambia wewe sio mchunga bunda, kazi yako ni mfalme. Punda hawachapotea. Haleluya. The donkeys are not lost. They are kept. Wale punda wote wa familia ya Sauli walikuwa wote sawa. Wote, hakuna punda hata mmoja aliyekuwa amepotea. Jonana Samuel anamwambia hivi, as for the donkeys you lost 3 days ago, do not worry about them. They have been found. Sasa mtu ambaye amesema they have been found hakuwa katika kutafuta. Wenye walikuwa wanatafuta hawajaziona. Lakini mwenye hako wanatafuta ndiye ako na report, anasema they have been found. Why were they found so quickly? Because they were not lost, they were kept. Hallelujah. The donkeys have been found, but as for you, you are not going to take care of the donkeys again. God is taking you from taking care of donkeys to be taking care of Israel. Hallelujah. Hallelujah. Kama unapitia kwenye hali ngumu, mambo yamepotea kwenye maisha, unaangalia mbele unaona pamefungwa. Umehangaika kwa miaka mitatu, umehangaika kwa wiki tatu, sio kwamba kuna kitu kimepotea, ni Mungu anakuandaa kwa ajili ya mabadiliko ya maisha yako. Let your focus see the will of God. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hiyo unaona kwamba imepotea, haijapotea, ni Mungu ameiweka yote pamoja. Hata hiyo pesa unaona kwamba imepotea, haijapotea. Wakati utatambua mapenzi ya Mungu, ndio utaona pesa imepatikana na kazi yake ndio hii. Hakuna pesa imepotea.
from your life. Kila siku tambua na kujua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Hallelujah. Pengine wetu, many of us are involved in minor jobs. And when God wants us to see our major assignment, we can't keep the focus because we are comfortable on small zones. Very comfortable. Bora unaitwa daktari, bora unaitwa mkubwa, you are very comfortable. But I want to inform you, you are slightly above that. You are comfortable with two small things. Na wakati mwingine inakuwa ngumu. Inakuwa vigumu kwa mtu kuondoka kwenye kazi fulani. Lakini Mungu akihakikisha umeondolewa, sasa utayatambua mapenzi. Nimeongea na watu wengi hapa kuhusu mapenzi ya Mungu kwa maisha yao, lakini wameshindwa kuacha kazi. Unasema nitaacha leo, lakini hauachi. Maana Mungu anataka uone picha kubwa ya maisha yako. Wewe unalinda punda tu kwa familia yenu, punda tu kwa familia yenu, na mko na mfanyikazi mmoja, na Mungu anataka akuweke kwa kiwango cha taifa. Wewe you are concentrating about mubaracho, na Mungu anakuangalia kama mtu wa mataifa makubwa, mataifa mengi. Mungu nafasi. Most people who don't know the will of God will always cry and they don't listen. Most people who don't know the will of God will naomba unyamaze mama wa kuimba, nitakupea time. Nitakupea time. That is a distortion of what I want to speak. It is not from God. Listen. Now, because God has put mind and spirit, most people who don't know the will of God will always cry and they will not listen. Until they know it. Immediately Saul knew the will of God. The donkeys were found. Immediately. Puna Sauli amanyeto wanja kwanya sai. Chitege kachiria. Chibunda chiabo chigatoka. When you will discover the will of God, whatever you think you are missing will be availed. It will be a faith. The reason why you don't have it yet is because you have not yet discovered the will of God. Because the will of God is going to tell you what to do next. Praise God. Hallelujah. Praise Him again. Hallelujah. The business is not low. Oh, biashara iko chini, biashara iko chini. Umeletwa chini, usikie. Biashara iko chini. Siku hizi hakuna wateja, sio kwamba hakuna wateja. Mungu amepunguza sauti ya wanadamu, apaki na wewe. At least usikie. Au wanadamu atawarudisha kwako wakati umetambua majira kamili na umechua direction ya Mungu. Mungu anataka akupatie mwelekeo mpya. Wale mnalia kwamba mambo yako vibaya, kwamba mnahangaika, ndoa imeboromoka, biashara iko chini, hakuna mtu ananipigia simu, ni kama nimekataliwa, ni kama sipendwi. Si kwamba upendwi, ni Mungu anaisolate vitu. Mungu ndiye anasababisha at least uweze kusikia sauti yake, maana kuna mahali anataka akubereke, anataka akuweke ukubwa, anataka usimamie taifa. Biashara iende kwa kiwango cha mataifa. Ndoa yako isikike kwa mataifa. Watoto wako wasafiri kwa mataifa. Hayo ndio Mungu anataka afanye. Ndio maana ameondoa punda uende kusimamia farasi. Sema amen. Unafaa kuwa unasafirishwa na cheshi na farasi, lakini unatafuta punda. You are looking for slightly small things. Na waombea mkutana na Mungu.
kwenye hii isolation ambayo Mungu amekuweka. Hii experience uweze kutambua mapenzi ya Mungu kwenye hii experience. Na sitaongea na wewe sahihi. Ningependa kuongea na wewe muda mrefu. Lakini nataka hata ukienda nyumbani, uangalie ile hali ambayo huko. Usifikiri kwamba umechelewa kulipwa, haujachelewa kulipwa. Mungu amechelewesha malipo, at least uone network yake vile inafanya kazi. Ni Mungu wa mbinguni. Ile dakika utayatambua mapenzi ya Mungu, utapewa ripoti, malipo yako yameingia kwa account. When you discover the will of God, it is the doing of the Lord. Saudi akitembea akauliza watu wengi, hawakuwa wameona punda, lakini kwa bahati nzuri wakakutana na mtu ambaye pia ametumwa na Mungu atafute mtu ambaye punda wao wamepotea, ndio ujue ni Mungu alificha punda. Samueli ametumwa na Mungu. Wale hawasikii sauti ya Mungu na wale hawana habari kwamba Mungu anawatafuta, lakini Mungu yeye anawatafuta. Many of us in our life, we think like God is not interested in our life. Let me tell you, God did not bring you here as a comedian. It is because of the interest he has in your life that he purposed you come to meet with Samuel. That I can tell you what he wants for your life. And I am here to tell you, this is not a prophecy. One of the reasons why God brought you here is to raise you higher than you are. Hakuna mtu Mungu amewahi kumleta akakuja kumaintain. God brings you for elevation. Sauli alikutana na watu wengi, lakini ni mtu mmoja aliyekuwa ametumwa alimtafute. Sauli hakuwa anatafuta Samueli, alikuwa anatafuta punda waliopotea. Lakini Samueli alikuwa anatafuta mtu ambaye anatafuta punda waliopotea. Ninajua wakati ulikuwa umekuja hapa. Au kuja kunitafuta kwamba unatafuta Pastor Marwabe. Kuna kitu kilipotea kwenye maisha yako. Kuna network ilikatika mahali. Ukatafuta mtu wa Mungu akufanyie connection. Lakini mimi nakwambia hiyo connection sio kwamba ilikatika. Ni Mungu anakutaka usikie sauti yake, ujue mapenzi yake, maana anakutaka. Mungu anataka akutumie kwa kiwango kingine. Sema amen. Watu wengi wanapoambiwa na Mungu kwamba acha hii uende hii, wanaanza kuleta maswali mengi. Na kuombea usikie sauti ya Mungu na upunguze maswali. Hata Sauli alianza kusema, Saul answered, but I am not a Benjaminite. Alianza kutoa excuses. I am not a Benjaminite. From the small, I am not a Benjaminite. From the smallest tribe of Israel, and it's not my clan. It's not my clan, the least of all the clans of the tribe of Benjamin. Why do you say such a big thing to me? Watu wanaogopa kuinuliwa. Ukiambiwa Mungu anakufanya usimamie taifa, unaanza kusema nimetoka Nyakembene. It doesn't matter. Kwani Mungu achaona watu wengine wakubwa kwa hii kanisa anakuja kuniita mimi na nichuzi tu nimetoka kunywa pombe? Listen to me. When God has seen you, give him a chance. You are not above God. You don't know more than he does. He knows better. Wewe ukamfundisha Mungu kwamba kumekuwepo na watu wengine walionitangulia, kumekuwepo na watu wakubwa. Huyu anasema mimi nimetoka kwa village ambayo ni ndogo kabisa. It doesn't matter to God. Anasema what is confirming kwamba village yao ndio maskini kabisa, ndio maana walikuwa wanadumu kwenye bunda. It doesn't matter to God. I am from the least of all the clans of the tribe of Benjamin. The least of all the tribes. What is the meaning of that?
when God raises people, he doesn't raise people that are already raised. Mungu anapoinua watu, ainui watu ambao tayari wameinuliwa. Anainua watu ambao tayari wako chini, hapo ndio anatafuta watu. Pigia mwana wa Mungu makofi mazuri asubuhi ya leo. Mimi ninasema, wewe kubali Mungu akuinue. Usimpatie hadithi yako anaijua. Usimwambie ulitoka wapi anajua. Usimwambie condition ya maisha yako anaijua. Usimwambie wewe ni mjane anajua. Usimwambie kuna wanawake wako kwa ndoa ya furaha anajua. Wewe ndiye ameamua anataka akuinue. Wewe kubali uinuliwe. Mbona unaniambia mambo makubwa namna hii? Kwa sababu Mungu mkubwa ameamua kukuheshimisha. Nawaombea sana kwamba neno hili lipate kibali kwenye maisha yenu. Lipate nafasi kwenye maisha yenu. Mungu anayeinua wanyonge na kuaketisha pamoja na wafalme pia asababishe hilo litokee kwenye maisha yako. Usiangalie mahali ambapo umetoka. Usiangalie ulizaliwa wapi. Usiangalie ndoa yako haijasimama. Angalia kwamba mumekutana na Mungu anayesimamisha ndoa, anayesimamisha biashara, anayesimamisha maisha. That is the kind of God we have met. Sema nitamuinua mnyonge kutoka mafumbini na kumketisha pamoja na wafalme. Na sio kumketisha tu pamoja na wafalme, pia Mungu ufanya wanyonge wanageuka wafalme. Aya! Hey! Nataka uelewe unapokwenda nyumbani kwamba hii hali ambayo unapitia sio kwamba ni hali mbaya, ni Mungu ameamua kuficha bunda ili mkutane. Maana kuna mahali anakupeleka, kuna kitu anataka usikie. Na ninakuombea kama Samueli, hilo lifanyike kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Nataka niseme hivi. Ukiwa umetoka kwa jamii ndogo kabisa, na kwamba kwenye familia yenu, kwa hiyo jamii ndogo, ninyi ndio masikini kabisa, na kwamba kwenye hiyo jamii ndogo na familia ya chini kabisa, ninyi mko na bunda tu na hao bunda wamepotea. Kwa hiyo inamaanisha mumeenda flat. Na hiyo inamaanisha kama jamii yenu ndio ndogo na familia yenu ndio ndogo kabisa, inamaanisha baba yako hajulikani. Na kama baba yako hajulikani, hakuna vile watoto watajulikana. Nimeangalia hapa pamoja na kwamba mnamkasifu Sauli, lakini angalia vile Mungu anafanya mambo. Huyu ajulikani na wanadamu, Israeli yote haimjui, haijui jamii yao, lakini pamoja na kwamba Israeli haimjui, Mungu anamjua. Aha! Hata kama Sauli alipoteza network, nataka uelewe yeye ndiye alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Yaani Mungu anafanya mfalme wa kwanza kutoka kwa jamii isiyojulikana, familia isiyojulikana, mtu asiyejulikana. Hata kama haujulikani hata kwa kanisa hii, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu anayekujua atasababisha dunia nzima ikujue kwa jina la Yesu. Utajulikana. Wakati Mungu ameanza kugusa maisha yako, utajulikana. Utajulikana. Hata nabii Samueli akujua Sauli ni nani. Ndio Mungu akaombea direction, akamwambia mtakutana na mtu kwa njia anatafuta punda waliopotea. At least Mungu alijua kwamba Sauli ako na gifti ya kutafuta vitu zilizopotea. Na kuombea Mungu akuinue. Haleluya. Mungu
Mungu anayebariki watu akubariki. Mungu anayeona wasioonekana akuone. Mungu anayeona watu waliofarauliwa akuone. Ainue familia yenu, ainue maisha yako, akuweke kwenye level ya kujulikana. Mungu ainue watoto wako, Mungu asababishe ndoa yako ijulikane. Mungu anayebariki akutende mema. Baba, ukasikie kilio cha watoto wako, ukasababishe mabadiliko kwenye maisha yao, jinsi ulivyomsaidia Sauli asiyekuwa asiyejulikana akajulikana na nabii, akajulikana na mbingu. Mungu, ukafanya kitu kigeni kwenye maisha ya watoto wako, kwenye familia zao. Mungu, wengine wamekaa katika hali moja kwa muda mrefu, wakati umefika madharau yaondoke, wakati umefika aibu ndogo ndogo iondoke. Wengine wanalinda bunda, lakini ni wafalme wa kuendesha farasi. Naomba ukawainue kwenye kiwango cha farasi, mwana wa Mungu uliye hai. Kila mtu aliye hapa ambaye amepokea ujumbe huu, ukaingie kwenye moyo wake na kubadilisha maisha yake. Naomba Mungu leo wapate kibali mbele zako. Asante mwana wa Mungu, nasema upokee sifa na utukufu katika jina la Yesu. Tumeomba watu waseme amen. Asante mwana wa Mungu. Asante. Vile jina la Sauli lilijulikana Israeli yote, naomba watu hawa pia wafahamike kila mahali. Wamesukuma bunda muda mrefu, wakati wa kupandishwa farasi umefika, wakati wa kufanya wafalme umefika. Asante mwana wa Mungu. Asante mwana wa Mungu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini, wote waseme amen. Also watch the Powerful and Uplifting Sermons live on YouTube channel. From now going forward, nobody in this church is dying before the time, in Jesus' name. Don't forget to subscribe to the channel by clicking on the subscription button on the right. For all prayer requests and information, call the number on the screen. 1 Corinthians 2 verse 4. My message and my preaching were not with wise and persuasive words, but with a demonstration of the Spirit's power. Gospel Embassy Network TV, the place to feed on heavenly bread.